Mheshimiwa Halima halafu Mchungaji Msigwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Nilikuwa nahitaji ufafanuzi kwa sababu miongoni mwa hoja ambazo umezungumza ni kuhusiana na swala zima la corona. Na namna gani kama bunge tumechukua initiatives ambazo tunadhani zinaweza zikatusaidia kuweza kupunguza maambukizi. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa nadhani kuna umuhimu wa kwenda mbele zaidi kwa sababu ndio bunge la kwanza tumekaa baada ya janga hili kulikumba dunia, na mabunge yote duniani ambao majanga haya yamekumba wamelichukulia hili jambo kwa uzito mkubwa na wa pekee sana. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba katika hoja hiyo ya kutafuta ufafanuzi, naweza kupata ufafanuzi kutoka kwenye kiti chako. Katika kipindi hiki cha bunge kitakachokuwa kinaendelea, nilidhani ni busara serikali kupitia Wizara ya Afya ije itoe taarifa bungeni ya kina kabisa, swala la corona Tanzania hali ikoje, measures zilizochukuliwa. Mheshimiwa Spika, unasema social distancing, lakini practicability ya social distancing ni kwa middle class na privileged class. Lakini kule Uswazi kule, the so called social distancing is not there. Kuanzia kwenye madaladala, kuanzia kwenye mwendo kasi, ni total chaos. Sasa mimi nilidhani kwamba ni muhimu hili swala tulijadili kwa kina, ili tuangalie vile vile serikali ina mpango gani wa dharura wa kibajeti. Wenzetu huko wakisema total isolation ama total lockdown, ni kwamba serikali inafidia wananchi, serikali inafidia wafanyabiashara. Kwa kuna package mahususi. Unaniambia Lima nisiende kwenye kibarua, maana yake najua kama nilikuwa napata kwa mwezi 1000, serikali ina provide hata robo ya ile ili niweze kutulia nyumbani. Kwa Mheshimiwa Speaker, hii swala ni muhimu. Jana nilipata bahati ya kuwa pamoja na wewe kwenye kikao cha kamati ya uongozi na kamati ya budget. Bajeti ya afya ni crisis utekelezaji wake. Sasa kama leo serikali inaweza kuperform only 15% ya total budget kwenye wizara nyeti kama ya afya, hivi corona can we manage hii crisis? Kwa tukija kuzungumza, Mheshimiwa Speaker, ninadhani tunaweza tukawishauri vizuri serikali ili kiti za kupimia. Leo bunge ambao tunasema ndio wawakilishi wa wananchi wote inabidi tusambazwe huko, lakini labda tungepima ili julikane Halima kama una corona nipeleke karantini ili wabaki watu hapo wafanye kazi. Lakini bila hivyo leo wabunge wako kwenye vyumba, lakini kwa nini tusianze na sisi tupime wote, tukijua tuko salama tukae hapa tu debate? Hili ndio bunge la mwisho Mheshimiwa Speaker kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa nilikuwa nakuomba sana ninashukuru kwamba umechukua measure kama spika yetu kuanza kuangalia nini tunafanya sisi kama viongozi tuweze kusalimika. Lakini nadhani kama nchi kuna hatua kubwa ambazo lazima zichukuliwe, lakini haziwezi kuchukuliwa bila kupata proper report, tuulize maswali, tujibiwe, tushauri ili tuweze kuokoa wananchi wetu. Kama Marekani dunia ya kwanza inatapatapa, kama Italy dunia ya kwanza inatapatapa, kama Spain. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie. Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kwa kutambua kwamba unajua hili jambo ni kubwa, tuweze kulipatia nafasi tulijadili ili tushauriane ili tuweze kuokoa kizazi chetu. Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Peter Msigwa, nimekuona. Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Siko mbali sana na Mheshimiwa Halima. Ninashukuru kwamba serikali imechukua hatua. Kimsingi hii ni vita ambayo lazima kwa pamoja kama taifa tushirikiane kwa pamoja kupambana na tatizo hili. Lakini kama kwa sehemu ambapo amezungumza Halima, tusipokuwa waangalifu inaweza kaanza kumdondosha mmoja katikati yetu. Lakini tatizo ninapoliona Mheshimiwa Spika, tunaweza tukajitahidi hapa sisi kama bunge tukawa na hii social distancing.
lakini ukiangalia kiukweli kwenye mazingira ya huko nyumbani hali bado ni ngumu sana. Kwa hiyo unaweza kukuta unatoka hapa ukirudi nyumbani unaweza ukaleta. Nilichotaka kusema kuungana na hoja aliyosema Halima, mimi nataka tuichukulie hii ni is of the paramount kama taifa na kama wabunge tujadiliane, kwa sababu sio swala la ugonjwa tu, lakini kiuchumi tuko affected big time. Ni lazima serikali ije hapa ituambie sisi kama wawakilishi wa wananchi ina mipango gani hasa baada kwa mfano masuala ya utalii kuporomoka. Watalii hawapo, mapato hayapo. Serikali ije na mpango, kwa pamoja tushauriane njia gani tutapita ili tuweze kushikamana kwa pamoja kujikwamua katika tatizo hili. Lakini tukienda kidogo kidogo hivi haiwezi kutusaidia. Lakini mambo mengi ameyazungumza Halima. Nilizani kama serikali ingekuja na mpango tushauriane tuweze kushirikiana kwa pamoja namna gani tunaweza kuchomoka. Lakini ukienda kwenye daladala, kuna klipu jana moja imepita, wale watu wanang'ang'aniana samaki wale, mtaponaje? Kwenye feri watu wamejazana hivi hapa, unasemaje mnapona katika tatizo kama hili kwa ugonjwa aina hii? Kwa hiyo ni mambo ambayo lazima tujadili kiwazi kama wawakilishi wa wananchi ili tuweze kutoa mawazo ya pamoja ili kujiokoa katika vita hii. Asante mheshimiwa. Asante sana. Nawashukuru waheshimiwa wabunge wote wawili, mmeongea almost kitu kile kile, na msisitizo wenu ni kwamba tujadiliane, tushauriane, na ndio maana ya neno bunge. Na bahati nzuri sisi ndio wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo mkutano wetu huu ndio fursa ya kujadiliana, kushauriana, na mimi naamini mahali ambapo tuna vita kubwa kama hii tunapaswa kuwa wamoja, na kila mmoja lazima atasikiliza kwa umakini mkubwa na kuchukua hatua, lazima kabisa. Kwa hiyo niwatie moyo waheshimiwa wabunge wote, hapa ndio mahali pake. Na bahati nzuri hiyo kesho tunaanza na hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi ambayo ndio inaratibu mambo yote haya, na kwa sababu jambo hilo la corona ni jambo mtambuka, linahusu wizara zote na kadhalika na wananchi wote, hapo ndio pa kuanzia kesho. Lakini pia kupitia kamati yetu ya huduma za jamii na kamati nyingine zote, kama mna jambo lolote la ushauri mnaweza kulipeleka moja kwa moja, mnaweza kulileta kwa spika, mnaweza kulifikisha kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi wabunge tuna nafasi ya kuweza kufanya hivyo, na ningependa kutoa wito tufanye hivyo kadri inavyowezekana. Natambua mifano mliosema ya Uswazi na kwingine kwamba social distance ni ndogo, ni kweli, lakini nisisitize social distance ya corona, ya masharti ya kikorona ndio ndogo. Lakini nirudie pale pale niliposema mwanadamu ni mtu ambaye wakati wote, muda wote ana observe social distance. Maisha ya mwanadamu ni ku observe social distance. Yako hivyo. Uwe uko kwenye treni, uwe wapi, kuna umbali fulani ambao una maintain. Yaani mtu aki-cross, hicho ni kitu cha kwanza ambacho mwanadamu hakubali kabisa. Kusogelea, unasimama na mtu mwingine anakuja mgongoni, lazima utageuka tu. Nani anafanya nini? Kuna nini? Kwa hiyo ushauri ni kwamba tuwaelimishe wananchi wetu, hata kama ni mahali gani, wajaribu kuona kwamba hii boti imejaa, basi hebu mimi nisipande kwanza, nisubiri boti inayofuata. Na bahati nzuri hata kwenye boti kuna mahali pa wazi, mahali ambapo kuna upepo unapita kidogo na kadhalika. Yaani tufuate ushauri wa watu wetu wa kiafya. Na tukumbuke hatuwezi kuchukua measures za wazungu tukazicopy and paste hapa kama zilivyo. Ni ngumu sana. Tutaua watu wetu. Wako watu wanaishi siku kwa siku. Kwa hiyo lazima tuangalie mazingira yetu ya Kitanzania na tukajaribu kuchukua hatua kufuatana na mazingira yetu. Kama ambavyo sisi bunge tumeangalia mazingira yetu, tukaona tunawezaje kuendelea kufanya kazi katika mazingira yetu, na tukaona tuje na hii modo ambayo tunajaribu practice. Kwa hiyo na wenzetu kila watu mahali pao wajaribu kufanya hivyo hivyo. Walio kwenye masoko yana uongozi wajaribu kuona namna gani na wao wanaweza kuchukua hatua fulani kuweka maji ya kunawa, hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanapunguza misongamano kwa kadri inavyowezekana. Na wananchi wenyewe tu, ukiona pale pana msongamano, basi upite njia nyingine, ufuate huduma yako kwa namna tofauti na kadhalika. Kwa hiyo kujazana pale, halafu tegemee polisi wapige viboko kama inavyotoka kwenye nchi nyingine. Ikilazimika hapo serikali itafanya, lakini hatuishauri kwa sasa. Tunajaribu kuelimisha zaidi na kutoa wito na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushie janga hili kubwa ambalo kwa kweli limetingisha hata nchi zenye uchumi mkubwa. Habari ya kupimwa
ni wazo zuri, tulichukue, tutaongea na wenzetu serikalini tuone inakuaje. Maana hata huko kwenye Central Laboratory kutakuwa na samples nyingi sasa hivi kuliko wakati mwingine wote, na zitakuwa zikiongezeka kuingia kule. Kwa hiyo wana kazi kweli hata wataalamu wetu kule. Kwa hiyo hata tushauri tuone nini cha kufanya. Kama linawezekana ni jambo jema tu, kwa sababu bahati nzuri upimaji wake wala hauna ugumu kama upimaji wa magonjwa mengine. Upimaji wa hii zaidi wanatumia swabu, kapamba kale wanaweza kuchukua mdomoni hapa au nini, basi wamemaliza, anaweka kwenye nani ile, anaweka kwenye darubini, si hadubini, basi unapata majibu baada ya muda ambao unatakiwa.